السلام عليكم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين. على ملائكة الكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. تناسم wazee wangu kama mimi, vijana wake kwa waume, wasiketi tukidanganyana. Maisha mabaya, maisha mabaya kwa Mtume akasema kwamba Muislamu hana kosa, na maswahaba wakauliza kwa nini hana kosa. Akasema ndio, akipata lema atashukuru analipwa, akipata laovu ama la msiba asubiri analipwa zaidi. Kosa iko wapi? Na Mungu mzee kunena, man amila salihan min dhakarin wa unta falanuhyiyannahum hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Iko wapi? Iko wapi shida? Mungu ashasema mwenye kufanya mambo mema awe mwanamume ni mwanamke, falanuhyiyannahum hayatan tamuhisha uhai mzuri hapa duniani, wala najiyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Tutalipa tena mara pili kwa yale mema. Trust, tutalipwa mara mbili. Haya, shida iko wapi? Shida iko wapi? Shida wazitaka ni wewe mwenyewe, kisha waketi kuzunguka maisha mabaya, maisha mabaya. Waalaikum salam, kwenda.